Katika video hii ya leo tunaenda kujifunza njia ambazo za kutumia kutengeneza pesa mtandaoni. Natumaini wengi sana tushai kuangalia video kama hizi nyingi sana kusaidia watu kuhusiana na issue ya kutengeneza pesa mtandaoni. Na wengi wetu tunatumaini hamjawahi kufanikiwa mpaka leo, na kuna mtu ambaye hapa mnaishaga kuangalia video, tunaangalia video sana sana tu ambazo zinahusiana na mambo ya kutengeneza pesa mtandaoni. Lakini unakuta tuna mtu anakuwekea mambo ya website, unakuta mtu anakuambia bana kuna website fulani ukitizama hapa, hiyo website utaangaza sima ma video utazama mpaka unaenda zinaongezeka, lakini hizo hela mpaka leo kuna mtu ambaye alishawahi kuitoa. Lakini kama ushawahi kutoa hiyo hela mpaka leo, utaweza kuweka comment hapo chini na ushahidi tosha kama hizo hela kwenye ushawahi kuzi withdraw. So leo nipo na hizi njia tano ambazo nitakuelekeza, tutajifunza watu kwa pamoja, ambazo utajua jinsi gani ambavyo unaweza ku make pesa mtandaoni na utaweza kutengeneza pesa ambazo zitaweza kukusaidia wewe kuendesha kipato chako na kuendesha kupata kipato chako na kuendesha maisha yako ya kila siku. So, tutaanza na njia ya kwanza ambayo hii njia inaitwa freelancing. Freelancing kwa Kiswahili tunaweza kusema ni mfanyakazi huru. Mfano wewe una ujuzi, kuna wengine tunajua tuna wamesoma vyuo, labda ana ujuzi wa talent fulani, kuna ma graphic design, kuna watu wa script writer, kuna watu wa photographer, kuna ma videographer, wana ujuzi, umeona? Sasa wana ujuzi, lakini unakuta ujuzi wao wanakuwa nao ndio wanafanyia tu wenyewe, na ujuzi ndio lakini labda unawasaidia katika kuendesha maisha yao. Labda ukuta kama mfano kama graphic design anakuwa kazi yake zile kawaida, lakini ana uwezo wa kuingiza pesa nyingi sana kwa siku, na ana uwezo wa kufanya kazi na dunia nzima. Kwa nini nasema dunia nzima? Kwa sababu unayo majukwaa ambayo yapo kabisa rasmi na unajisajili, ambayo nitakutajia hapo, nitakutajia baada ya kuongea hivi. Kuna majukwaa ambazo ukajisajili, ambayo ni majukwaa ambayo yanakukutanisha wajisajili, then yanayenyea kukutanisha na watu mbalimbali ambao wanakuwa nakupa kazi. Hizo kazi ambazo uko unazifanya kutokana na ujuzi wako, unakuwa unauza ujuzi kupitia majukwaa. Kwa hiyo sasa kuna majukwaa ambayo unatumia kuuza ujuzi ulionao, ambayo unajisajili au unajisajili na unatengeneza profile yako kwamba mfano labda una mfano vile Instagram, mtu atumia Instagram, mtu atumia Facebook, labda hivyo umeona. Kwa unafungua account yako, unajisajili, then pale unawaambia kwamba mimi na ujuzi mmoja, mbili, tatu hivi na hivi. Kwa hiyo sasa watu wenyewe watatumia, watakuwa wana search, wanakutafuta kwenye hayo majukwaa, hayo ambayo mwisho wa siku mtu unakutana naye na kupa kazi, unaweza kufanya kazi yote ile, na unaweza kuwa unapokea order za kazi nyingi sana kila siku, ambazo zenyewe zitakufanya unafanya kazi zako kihuru, hujajiliwa popote, na ukawa unatengeneza pesa kubwa sana. Kwa hiyo freelancing ni kitu ambacho nashauri kwa watu wengi sana, kwa sababu tunakoendelea sasa hivi hapo tunajua kabisa dunia inabadilika sasa hivi. Sisi tusitegemee na asilimia kubwa wenzetu awanaga kazi zetu, wenzetu wakutaga mtu anafanya kazi yake akiwa nyumbani, anafanya kazi yake akiwa popote pale. Unakuta mtu hapa wengi wetu labda tukiwa tukipita huko kwenye mahoteli makubwa makubwa, mfano Serena, ukapita kule Sleepy wewe unakutana na ukuta mtu mzungu yuko na PC yake, muda masaa 20 amekomaa yupo pale ametulia. Kwa hiyo usifikiri hapo kwa cheza game au usifikiri hapo kwamba sijui ana chat na watu, hapana. Pale alikuwa anafanya kazi zake ambazo zinakuwa ni part time, ambazo zinakuwa zamuingizia pesa kila siku muda ambao anafanya hizo kazi. Kwa hiyo hata mwenye uzo kuzifanya. Kwa hiyo wengi wetu hawana hiyo, hawana bado hiyo elimu kwamba ni nini unafanyaje haswa na unafanyaje hiyo kazi ya freelancing. Kwa hiyo freelancing unaweza, kuna majukwaa ambayo kwa mfano kama vile Upwork pamoja na Freelancer, au kuna jukwaa lingine linaloitwa Fiverr. Haya ni majukwaa. Kwa hiyo ni majukwaa, nimekuambia Upwork, nimekuambia Freelancer, na nimekuambia Fiverr. Yote hiyo ni majukwaa ambayo unajiandikisha. Jao kuna jisajili, unafungua account, unatengeneza profile yako, then unapokuwa jisajili pale kuna process ambazo unazifanya. Wanakuuliza ujuzi gani, kama ni graphic designer, labda kama wewe ni mtu unajua kutafsiri lugha. Kuna watu tena ndio watu ambao unahitajika sana, ambao unakuta mtu mzungu labda yeye ana kazi yake, anahitaji ana sentence yake, sio yani anataka kumtafsiria. Anaweza akakupa kazi, kazi ndogo tu ambayo ukaifanya kwa dakika 5 dakika ngapi, lakini ukaingiza dola 30, ukaingiza dola 100 kwa muda mchache sana. Kwa hiyo piga hesabu ukiwa tayari una kazi zako nyingi per day, unaingiza kiasi gani. Kwa hiyo wengi sana ningeomba mjifunze sana issue. Kwa hiyo unaweza, kama wewe unahitaji kujua zaidi ya kitu gani, vitu yani mwongozo mzima, unahitaji kujua zaidi kuhusu freelancer, unaweza kwa check namba zangu, utaweka chini ya comment hapo, unaweza ukacheki na nikakuelekeza, nitakupa kwa upana zaidi. Kwa hiyo hiyo ndo ya kwanza, freelancing. Njia ya pili ambayo unaweza kutengeneza pesa mtandaoni, hii njia inaitwa selling product. Selling product kwa Kiswahili ni kwamba unakuwa unauza bidhaa mtandaoni. Natumaini wengi sana tuna
tunafanya biashara hizi, tunauza nguo, tunauza viatu, tunauza mapochi kwa wanawake wengi, wakuta mangungu, mapochi, miloli, siju nini. Hizi bidhaa unaweza kuzigeuza na kwenda kuuza kwenye ma website au platform kubwa kubwa, mfano kama zile eBay, kuna eBay, kuna Amazon na kuna nyingine nyingi tu ambazo ukazitumia hizo website ukajisajili then ukafungua online shop ya huko, yaani ukajisajili then ukafungua website yako, page yako ambayo unakuwa unauza hizo, unauza hizo bidhaa. Sasa faida yake hii njia ya pili sync product kwamba aidha wewe unachukua bidhaa zako kwa price ndogo sana, lakini ukishazipeleka kwenye platform kubwa au tunasema duka kubwa la Amazon, hizo bidhaa zako zinapanda thamani mara, yani zaidi, unakuta zaidi ya mara 10 na mara 10, kwamba unakuwa unapata faida kubwa sana kupitia kuuza kupitia kwenye hizo online platform hizo kubwa kubwa, mfano kama eBay, kuna Amazon, unaweza ukazitumia kuuza hizo bidhaa zako. Kwa hiyo wengi sana ningewashauri njia ya pili ya kutengeneza pesa mtandaoni iliyo halali kabisa, unaweza ukatumia hii selling product kupitia makampuni ambayo nimekuambia, kuna Amazon, vilevile kuna eBay. Makampuni yote hayo kama uyajui, nimekuambia kutoka kwenye njia ya kwanza ya mini ya financing zile yani majukwaa ya Upwork, hili nitakuwekea yote chini ya description hapo, na hizi mambo mengine haya ma platform au platform hizi nazo nitakuwekea na kuingia hapo chini, mtazigusa linki zake, na kama utajisajili, lakini ukihitaji information zaidi unaweza kanicheck, namba zangu nitaweka hapo chini, kila kitu utakuwa unakipata. Kwa hiyo sasa ni njia pili ambayo nimekuambia kuuza bidhaa mtandaoni. Kwa hiyo ni njia pili. Njia tatu ambazo ukatengeneza pesa mtandaoni, kutengeneza pesa mtandaoni kwa halali kabisa, hii ni affiliate marketing. Hii affiliate marketing mwenyewe naifanya mara nyingi, hata sasa hizi hapa nimetoka kuifanya sio mbele. Tunaita kwamba kuna kwa lugha nyepesi unaweza kusema ndio uambasada. Kwa mfano kama mimi nimejiunga nikajikajili na ubalozi kwa Kiswahili, kwa balozi wa kampuni fulani au balozi wa bidhaa fulani, product fulani, unakuwa unafanyia promote watu bidhaa zao, promote bidhaa za watu au bidhaa kampuni fulani na promote, then unakuwa unapata commission ya pesa ambayo kiasi asilimia fulani unakuwa unajipatia. Mfano kama mimi nijiunga juzi kati hapa na hii nani ya 1x betting, kampuni ya betting ya mbele huko, ijiunga kwa hivyo jiunga ikajisajili, wakanikubalia, kuna vigezo ambavyo unavitimiza kukubalia, then unakuwa una share zile link. Kwa hiyo watu akijoin kupitia zile link zako zile ambazo unakuwa umezichukua kwenye page yako, baada ya kujisajili kila kitu umezichukua, then unatumia watu wakajoin kupitia hizo hiyo link yako, wewe kuna ile commission asilimia unakuwa unaipata kila siku ambapo watu walikuwa wanadmini zile link zako kupitia hiyo link ambazo unakuwa unatumia. Kwa hiyo ni affiliate marketing ambayo ina pesa sana. Kwa hiyo sio kwenye upande tu wa huko, kuna Amazon pia, kwamba kuna kwa mfano kama Amazon vivyo, kuna zile products zile unajisajili, ukishajisajili wanakuwa nakupatia linki. Kwa hiyo sasa umikiweka link, mfano kwenye hii video nikaweka hapo link yangu mimi hapa ya Amazon, nimekopi kule hapa, ni kiatu hapa cha mtoto, kuna mtu akati anika nitapitisha tangazo, mtu akaipenda ile product hiyo bidhaa, akaenda kununua kile kiatu, akinunua ile kiatu, akishafanya kule kila kitu, akachukua akatuma pesa kila kitu, mimi nakuwa katika ile pesa kayotuma, kuna simu ya zoga zangu kadhaa zinaingizwa kwangu mimi, na wenyewe wanapata simu zao. Kwa hiyo ni affiliate marketing, ni njia tatu ambayo halali kabisa unaweza kuingiza pesa kila siku wakati wote ule ambapo unakuwa tu na smartphone yako au kompyuta yako umekaa, then unakuwa unafanya hiyo issue ambazo uko unaingiza pesa nyingi sana kila siku. Kwa hiyo na hiyo ipo tu, sio kama baka makampuni hapa, hata hapa Bongo nafikiri kwa ambassador mtu tunapata ambao unakuwa kampuni fulani, kampuni X labda inakuwa unawepromote bidhaa zake au nini, unakuwa unasipromote kama ungefanya mara promote, kisha promote, then kuna asilimia commission ambayo katika asilimia unakuwa ya mauzo alimu na mnavo, inategemea mnavo kubaliana, unakuwa unapata kiasi chako wewe kila siku cha kuendesha maisha yako. Kwa hiyo ukihitaji zaidi na zaidi unaweza ukanicheki, kanicheki nikakupa taarifa zaidi kuhusiana hiyo issue. Kwa hiyo okay, hiyo sawa, ni njia ya tatu hiyo. Kwa hiyo njia ya nne ni online course. Hiyo online course unaweza kaanzisha, unakuta hapa wewe mfano kuna photographer, kuna videographer, kuna mtu wa graphic design, kuna mtu ana ujuzi fulani, lakini huo ujuzi unaweza ukaanzisha mtandaoni ambapo unakuwa ukapata watu wengi tofauti tofauti, ukaweka ujuzi wako online huo ambao mtu atapata, utapata kipato kupitia kuuza ujuzi wako popote pale, yani kupitia hiyo tokozi zako ambazo umeziweka online. Natumaini wengi sana
vijana wengi wana ujuzi, wamesoma, wana elimu yao, unakuta ana uwezo fulani, anajua kitu fulani, anajifunza, lakini hicho kizo lazima ukakigeuza kuwa fursa. Unaona wengine na maintenance kila siku nimeweza mbi kuangalia uda wako kuangalia, lakini uwezo ukageuza fursa. Unajua yani smartphone yako igeuze kuwa fursa muda wote ule. Ukiwa na internet search vitu vya maana, vitu vyote vinapatikana mtandaoni, vyote vinakuambia mimi vinapatikana mtandaoni. Kwa hiyo kuna platform hizo ambazo kama una ujuzi yani unaweza kuzitumia. Hata kwa mfano kwa mbona yani baadhi ya platform wengi watumia ni mafotografa hizi. Unakuta labda ana kozi zake za fotografa huko, photography anakuwa anazifanya kila siku kwenye hizo kwenye platform. Kwa hiyo baadhi naweza kukuambia labda baadhi hizo platform labda Zipi ndo hapa siku zinanilia, lakini nitakuwekea hapo chini ya description utazitizama yani kile kitu ambacho nimekuwekea mara yote majukwaa ma platform yote nitauzisha hapo chini. Kwa hiyo wewe utakuwa tu unagusa, utaandikia namba ni shugani shugani. Kwa hiyo na yani kitu ambacho cha muhimu zaidi, jitahidi kujua muone mtandaoni kuna pesa nyingi sana. Kwa hiyo ni wewe tu kuweza kujua kitu gani ambacho unacho. Je, tafakari wewe una ujuzi gani, una talent gani ambazo talent yako za kugeuza kuwa fursa. Sasa hivi yani dunia ina kuenda huko. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni njia nne kuingiza pesa mtandaoni. Kwa hiyo tunaenda kumalizia njia tano ya kuingiza pesa mtandaoni. Njia tano ya kuingiza pesa mtandaoni ni njia nyepesi sana, nyepesi au ambazo za mtu atakayefanya ukafungua YouTube channel yako, labda performance kwa unafanya tutorial hizi. Unaenda tutorial, unafundisha kitu fulani. Ukiangalia kwa makini sana ukinifuatia kwa kama zina match lakini hapana. Kwa hiyo ni kuna unakuwa unafungua ba YouTube channel yako au na blog yako na website yako kwa unafanya tutorial hizo ambazo unafundisha watu. Yaani mfano how jinsi ya kufanya kitu fulani au za kufundisha jinsi ya kitu fulani kinavyopatikana au kufanya nini kupitia hizo yani zako zitakuingizia wewe pesa nyingi sana. Na unaweza kufungua ma platform mengi tu makubwa, mfano kama vile kwenye website ukajisajili kwenye website kama ya, kuna website inaitwa Chegg na kuna nyingine inaitwa Tutomi. Kwa hiyo ni website ambazo ukajisajili zina watu wengi sana, ukao unafundisha watu kupitia huko. Bwana kuitu site inafanyika hivi na hivi, kitu kinafanyika hivi na hivi. Kwa hiyo hizo ni njia tano halali za kujiingizia pesa au kujiingizia kipato ambacho utakuwa wewe unaendesha maisha yako ya kila siku na unakitumia katika muda ambao upo huru. Yani unaweza ukafanya kwa smartphone yako au na simu yako tu kama hii hapa mtandaoni, au na kompyuta yako na PC yako, umekaa popote pale unakuwa unazifanya hizo kazi ambazo hizo kazi ndio halali kabisa, ambazo zinatengeneza pesa halali kabisa mtandaoni, tofauti na wengine wanakuambia sije hapo gani. Mwisho kabisa nipende kusema kutengeneza pesa mtandaoni sio kitu simple na sio kitu rahisi kama mnavyofikiria. Ile inahitaji kitu uweke serious, uthamini kitu kama kazi nyingine. Usifikiri hizo kwamba mtu weti nimekwambia hivi ni njia ambazo zipo na njia ambazo ukazifanya muda wote, lakini sio kama ndo ukazichukulia simple. Ukizichukulia simple na zenyewe zitakuchukulia simple. Kwa hiyo ukuta kuna ugumu sana katika mtu kutengeneza pesa mtandaoni. Ukaona tafuta zile njia zile za uongo uongo za nini ambazo utakuwa kila siku unaishia kupoteza mbii zako. Kwa hiyo hizo ndo njia halali kabisa. Kwa hiyo inahitaji ufanye kazi kwa bidii sana. Kwa mfano kama ukijiunga kwenye majukwaa mapo, ikiwa ukajiunga kwenye mafreelancer, ina wakikupatia kazi zao, wakiku approach ukafanya kazi zao, inabidi ufanye kazi kama kazi nyingine. Maana unakuwa umejiajiri na unakuwa unafanya kazi zinaweza kuongezea pesa kipato chako. Kwa hiyo inahitaji uithamini kazi, vivyo kazi inabidi yani uicheki pa mbele. Kwa hiyo kama unaona kama unaweza kufanya hivyo vyote hivyo, unatakiwa tu kuwa makini katika kitu ambacho unakifanya na afu uone una uthubutu. Wengine tuna uthubutu. Yaani imekuwa mtu akuta ametazama hapa video lakini atapita tu au ataona uvivu. Akipita kwenye website akuta website inaingia hapa ipo ina jam, imezungua kodi sekunde tatu, anaingia sasa. Kwa hiyo ndugu zangu, nipende kusema zingatieni mambo nimewaambia. Kwa hiyo msisahau kusubscribe YouTube channel hii hapa. Hii ni channel ya games lakini ina dini na mambo mengi sana. Kwa hiyo utapata kwa wanangu wa games na wanangu wanaotumia kuangalia hizo video za kutafuta pesa mtandaoni. Fanya ni pesa mtandaoni zipo na ni pesa tamu sana. Mwenyewe nazipata usione katika hii hapa mambo ya free affiliate marketing nazifanya sana mimi, umeona. Na ninajiingizia hata hapo kiangalia chini hapo nitauzisha malinki kibao tu ya 1xbet sijui ni huko ambazo nakuwa napata commission yangu kila siku, ambako baada ya siku zangu tano najua kabisa baada na dola zangu 50 na dola zangu 100, baada ya siku ya mwezi ukuta nimeingiza dola 250. Kwa hiyo ni kitu ambacho kila mtu anakifanya na kila mtu ambacho kitu ambacho kipo serious sana, ila wengi wetu sisi tunachukulia utani wa Tanzania, lakini huko mbele wenzetu watapiga mpaka tuje kushtuka.
tumekuwa tushapitwa na mambo mengi. Kwa hiyo asanteni sana